Na mtazamaji, seneta wa kaunti ya Narok Ledama Olekina amewakumbusha Wakenya wote wale ambao walimpigia yule Ruto kura na wale ambao hawakumpigia wawe tayari kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2024 kwa sababu watakuwa wanalazimika kulipa tax nyingi tena zaidi ambazo William Samoei Arap Ruto alizipitisha mwaka wa 2023. Kulingana na Ledama Olekina, Wakenya wawe tayari kwa sababu mwaka ujao utakuwa ni mwaka ambao ni wa Wakenya kubebeshwa mzigo mzito tena zaidi na stacks ambazo William Samoei Ruto aliweza kuzipitisha mwaka wa 2023. Unafahamu kwamba kuna tax nyingi sana ambazo zitaanza kufanya kazi rasmi tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2024 ambao itakuwa ni next week Monday, na hapo sasa ndio Wakenya wataanza kukatwa pesa nyingi tena zaidi. Kwa hivyo mshahara wako wa mwezi wa kwanza itakuwa imekatwa sasa hizo tax zote ambazo William Samoei Ruto aliziongeza mwaka wa 2024. Kwa hivyo kile ambacho Ledama Olekina anasema tu muwe tayari kwa sababu tayari William Samoei Ruto amepitisha tax nyingi tena zaidi, levies pamoja na fee nyingi sana ambazo zitaanza kufanyia shwa kazi kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2024. Tazidi kukufahamisha zaidi mtazamaji wangu na kuomba uendelee kusubscribe hapa kwa habari zaidi. Kwa sasa, bye bye.